ashaka kubaza Diamond mu Kinyarwanda unsemurire. Mu itangazamakuru byavuzwe ko Hamisa mu Beto yakujyanye mu bapfumu ubu ashaka kukurogesha nyuma aza kuvuga ko atagira ukunda na gatoya. Ese uburenganzira bw'umwana dufitanye ububagizwa gute? Iki ni icya mbere. Icya kabiri, umuryango wa Tana Shadona wamubuze nawe musaraka uyu munsi aratwite. Ese ufite ikihe cyizere ko bazaguha umugeni ugakora ubukwe? Ikindi cya gatatu, nagira ngo baze abana dufitanye nazari uburenganzira bwabo kubagirizwa gute? Akanyuma nagira ngo utubwire umubano wawe na Shaddy Boo uyu munsi wanjye. Hello everybody. First of all, thank you for all to be here, for you guys to be here. Appreciate you so much. It's been a while and you've been to Rwanda. You know, I always get love for Rwanda because Rwanda supports my music so much and I love you guys so much. Lot of appreciations to all the media because without you there's no Diamond Platnumz. Appreciate for that. Well, I come for your question, my brother. What I'm trying to do is like working so hard, trying to be more creative. The more this goes, the more I'm learning the new market. Like, you need to know what people need, what people want now. So that's what I've been trying to do. Doing some researches to see what people will love to hear from me. Because there's some songs that have dropped, I believe. As you say, like you need to go deep to know what to release or what people may like it. So no matter, I don't like to rush, love doing my researches and see what can be the best for the meantime to drop. And just for me to be Diamond Platnumz doesn't mean like I have to do work songs, all that. No. I'm trying my level best to give the best as much as I can, because at the end of the day, it's not about only me. It's about my all East Africans. It's about my Africa. So I'm trying to not let you guys down. Yeah. Apart from that, I'm praying so hard, and I have the best management, you can say that. So as a team, we are trying to make sure that whatever we deliver, become the best. That's all I can say. Mimi nafikiri mbali na kuwa na kipaji tu, unatakiwa ukiheshimu kipaji pia, ukithamini kipaji, uwe na nidhamu, sio tu kwa kwenye sanaa yako, ila pia na watu wanaokuzunguka. Uheshimu media, uheshimu management, uheshimu watoto wanaofanya nao kazi, kwa sababu msanii sio tu kuimba, ila nidhamu. Lakini pia unatokea creative, uwe mbunifu. Kadri siku zinavyozidi kwenda, ujue sasa hivi soko linataka mziki wa dizaini gani, inataka vitu gani. Chingine pia, lazima uwekeze katika mziki. Sio unafanya show unapata hela, alafu hela unaenda kuwekeza kwenye duka la nguo, alafu mziki uwekeze, huwezi kukua. Unatokea uwekeze kama biashara na ukue. Unatokea uwe na washauri wazuri, uwe ni timu ilikuwa bora ambao mnashona kwa sana mziki. Udedicate maisha yako katika mziki. Sio unafanya mziki lakini akili yako inawaza kitu kingine tu, inakuwa ngumu sana. Nakumwomba sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye anaweza kusema leo uwepo, kesho uondoke. Ukimwomba kuonea huruma, uendelee kuwepo, utabaki kuwepo. Yeah, asante sana. Magambo mache arasenga cyane, agukora cyane kugira timu nziza, kumenya icyo Abanyafurika bashaka, you know, apana gusohora indirimbo cyenyeki, no? So, wagumishe. Asasa. Ashaka kubaza Diamond mu Kinyarwanda unsemurire. Mu itangazamakuru byavuzwe ko Hamisa mu Beto yakujyanye mu bapfumu ubu ashaka kukurogesha nyuma aza kuvuga ko atagira ukunda na gatoya. Ese uburenganzira bw'umwana dufitanye ububagizwa gute? Iki ni icya mbere. Icya kabiri, umuryango wa Tana Shadona wamubuze nawe musaraka uyu munsi
aratwite. Ese ufite icyo cyizere ko bazaguha umugeni ugakora ubukwe. Ikindi cya gatatu nagira ngo baze abana bafitanye Nazari uburenganzira bwabo kubagirizwa gute. Akanyuma nagira ngo utubwire umubano wawe na Shaddy Boo ugeze umunsi wanjye. Watoto wangu wote wanapata malezi yaliyo bora. Kuhusiana hilo sema na tamasha kusikia hiyo. Lakini tunatarajia kupata mtoto wa kiume inshallah. Mwezi unaoingia tutapata na mtoto. Kuhusiana Shaddy Boo ni kama tu dada yangu, kama dada zangu wengine kwenye Rwanda ambao ni celebrity ambaye mimi namfahamu kwenye social media na nilimjua kupitia my manager pale. Kwa hiyo ashakuwa invited katika some parties back home, namjua tu hivyo basi. Well, I think they should respect nothing but the best, that's how they say, because it's been a while, I've never been here, and I have a lot of no hits, no songs, and sometimes I think it's about that, and I'm well prepared. So if you haven't got your ticket, make sure you get your early ticket right now so that we can kind of go together tomorrow. Speaking of collabo, me, I'm ready. Whoever's ready, I'm ready. I don't mind, because at the end of the day, I believe Rwanda got the best artists and I have all the right to work with them. So I'm ready when they're ready. Tegi sana kupambana kuwashika tofauti mtaani, kwa sababu na mimi naona watoto zao kesho na kesho kutwa wanataka kuwa watu fulani, wana familia zao ambao na mimi ni maisha pengine magumu kama ya kwangu ilivyokuwa. So na mimi nikiwashika mkono nikiwasaidia, nao watasaidia familia zao. Kwa hiyo ugumu wa maisha nilipotoka, nikiangalia na najua mtaani kukoje, kuna ugumu kiasi gani, ndio maana najitahidi sana kuwashika wasanii wote na kujitahidi kuwawezesha na kesho na kesho kutwa wafikie sehemu fulani na wazikomboe familia zao. Wasanii wetu wanajitahidi kupambana sana na kufanya kolabo pamoja na wasanii wanavyosubiri kama vile Safi Madiba akijitahidi kufanya na Waivani pamoja na Harmonize, lakini hatuoni power za nyimbo zake ambazo alifanya kolabo na wasanii wa WCB, tena wasanii ambao wana majina makubwa sana South Africa pia na Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla. Kwa hiyo ningependa kuuliza, tatizo linakuwa wapi? Je, ni nguvu za wasanii wetu ama ni promotion ndio tatizo? Nashukuru sana. Asante sana. Kwa kweli mimi kama mkurugenzi wa kampuni ya WCB na wasanii pia mkurugenzi wa media Safi FM na Safi TV, jukumu langu anapokuja msanii anapotaka kufanya nyimbo na msanii wangu, anaruhusu afanye nayo. Wakishafanya nyimbo, kitendo cha mimi kukubali kufanya nyimbo ni support kubwa, inamaanisha kwamba niko radhi kusapoti kazi yako na nimeamini talent yako. Sasa kazi inabaki yeye na management yake, special management yake kupromote kazi. Sasa kazi itakuwa nzuri kwa sababu kama unaona hawezi kwa kubwa. Milango ya Safi TV au Safi FM iko wazi, hii ni yetu sote, sisi tunasema. Ila kuna wasanii wengi Afrika na duniani. Kwa hiyo usipoleta kazi zako, usipokuwa unatuma kazi zako, ni ngumu mtu kuzitazama, kuzitafuta yeye. Lazima pia nayo mwenye pia usiogope kuchukua namba ya mtu pale, ili kuonamnakugusa nipigie nyimbo yangu ile kwenye playlist. Yaani unatakiwa uone pale kama nyumbani, pale ni nyumbani. Msanii wote kwanza Afrika Mashariki ya viewers Safi TV au Safi FM, pale ni nyumbani kwake. Kwa usiogope, asikae pembeni, asione kama mtanzaji nitawaambiaje. No, tena kama una nyimbo umefanya na msanii wa WCB kabisa, yani yeye kuja pale kwanza na nyimbo yangu. Sasa nafikiri tu wenyewe ambao wanakuwa na uoga kwenye kuzungumza, pia wakati mwingine hata kupitia watu waliowasababisha wakaweza kufanya collab, usiogope pia kuambia kwa bwana ngoma ya kisho inapata hata nzuri, sio tu wa Safi Media ila katika radio na TV zote za nyumbani na sehemu zote. So nafikiri promotion tu.